The Bible does record that handkerchiefs taken from Paul and then taken to people and people were healed. Maandiko inasema tu kulikuwa na vitambaa vilivyotumika na mitume kama Paulo, watu walikuwa wanapelekewa alafu wanapona. The point is, when people do that, do they set their eyes on the handkerchief and the evangelist or on Jesus? Lakini sasa swali ni je, watu wanapofanya hivyo kwa mfano, wanapotumia vitambaa, wanaweka mawazo yao kwenye vitambaa ama wanaweka mawazo yao kwenye kwa yule mtu aliye na vitambaa ama wanaweka mawazo yao kwa Yesu Kristo? Right. There are ministries that draw attention to the evangelist. Na sasa ule huduma ambao unahitaji umakinifu wa mwinjilisti, or on some method he uses, ama zile mbinu anazozitumia, and then sometimes they charge people for money if they buy their oil. Na kwa wakati mwingine unapata watumishi wengine wanatembea wanaenda kwenye maduka wananunua vile vichupa viko na mafuta. When the attention is not on Jesus, lakini mambo hayo unayofanya yote lakini mawazo yako hayako kwa Kristo Yesu. Then their eyes is just on miracles. Inamaanisha kwamba huyo mtu wewe mawazo yako umetazamia tu miujiza. Miracles are just for the purpose of pointing to Jesus. Yaani miujiza zilizotendeka zote zilikuwa zinaashiria zinakuelekeza kwa Kristo Yesu. Miracles are not the end, you know, the goal of our ministry. Basi lengo kuu la huduma sio miujiza. Okay, so I would say that, you know, you discern whether they are drawing people's attention to miracles and objects or to Jesus. Kwa hivyo inafaa wewe uwe mtu wa kuangalia uweze kupambanua mambo haya ya kwamba huyu mtu anawaleta watu kwa Kristo Yesu ama anawaelekeza watu kwake yeye mwenyewe muone kama mkubwa. And then kama Bwana. You read the Bible, it always pointed God's willingness to bless people. Unaposoma Biblia inaelekeza ya kwamba Mungu anataka kuwabariki watu. Some people make people feel that God is far away, but you pray very hard to reach Jesus. Watu wengi basi wanakuja kusema kuambia wengine mnajua Mungu ako mbali sana, lazima uombe kwa nguvu zaidi ndipo ukapate jawabu la maombi yako. I agree that we should all pray hard and pray for a long time. Ndio mimi nakubali kwamba inafaa tuombe kwa nguvu na pia tuombe kwa kumaanisha. But God listens to us as soon as we love him and believe in him. Lakini Mungu anakusikia tu wakati unapompenda na kumuomba, anakusikiliza. Long prayers just open our heart so that we can experience him more. Unapozama katika maombi unafungua moyo wako ili kwamba Yesu akapate kuingia ili nao ukapate kumhisi.